Building your faith by hearing the Word of God guarantees a victorious lifestyle. Welcome to the Faith Building Hour through the powerful and insightful teachings of Pastor Wilson Nyale, the Senior Pastor of Ambassador's Chapel, Mombasa. Pastor Kaburu is one of us. Pastor Kaburu, yeye ni mmoja wetu. Shout hallelujah. Amen. He's one of our pastors. Yeye ni mmoja wa wachungaji wetu hapa. To the glory of God. Kwa utukufu wa Mungu. What manner of love is this? Huu ni upendo wa namna gani? Teaching series for this seminar is walking in the realm of love. Mafundisho yetu katika semina hii ni kutembea katika mazingira ya upendo. The theme for this celebration is what manner of love is this? Na kichwa cha sherehe hizi ni upendo huu ni wa aina gani? Our teaching series which we are taking part one today is walking in the realm of love. Na fundisho letu la hivi leo ambalo tunaanza ni kutembea katika mazingira ya upendo. It's my prayer that you will ascend to that realm of love. Ni ombi langu ya kwamba utapanda kufikia kiwango kile cha mazingira ya upendo. In part one, I'll be focusing on keep yourself in the love of God. Sehemu ya kwanza nitazingatia jiweke katika upendo wa Mungu. Keep yourself in the love of God. Yani jiweke katika upendo wa Mungu. What manner of love is this? Huu ni upendo wa namna gani? Whose love are we talking about? Ni upendo wa nani tunaozungumzia? Our key text for this is 1 John chapter 3. Kifungu chetu ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa tatu. I'll read verse 1 and 2. Kifungu cha kwanza na cha pili. Kindly if you can join with me to 1 John chapter 3, reading verse 1 and 2. Waraka wa kwanza wa Yohana. I read from King James translation. Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Verse 2, beloved, now are we the sons of God. Tell your neighbor, now you are a son of God. Mwambie jirani, sasa wewe ni mwana wa Mungu. And it does not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa tatu kuanzia aya ya kwanza. Tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Kifungu cha pili. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Shout hallelujah. Amen. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. That's very important. Hilo ni la muhimu sana. What manner of love is this? Whose love are we referring? We are referring to the Father's love. Tunaongea juu ya upendo wa nani? Tunaongea juu ya upendo wa Baba. You see in the first verse, behold what manner of love the Father. Katika kifungu cha kwanza tazameni upendo wa namna gani? Now I would like you to understand, I will spend more time trying to help you understand the Father's love for you. Nitachukua muda kukusaidia kuelewa upendo wa Baba kwako. So that you can begin to experience being loved by God. Ili kwamba ukaanze kujua na kupokea ule upendo wa Baba. It's a fact that the love of many has waxed cold in many places. Ni ukweli ya kwamba upendo wa wengi umepoa mahali kwingi. There is no much love among brethren. Hakuna upendo mwingi katikati ya wapendwa. In many places. Kwingi sana. There is no much demonstration of God's love to one another. Hakuna udhihirisho wa upendo wa Mungu mmoja kwa mwingine. And the reason is, na sababu ni kwamba, people are not experiencing being loved by God. Yani watu kwanza hawaoni ule upendo wa Mungu, hawaupitii upendo wa Mungu maishani mwao. You cannot give what you do not have. Huwezi toa kile ambacho huna. The Lord said, you love as I have. Yani Bwana alisema unapenda kama vile nilivyopenda. You love one another even as I have loved you. Mpendane kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. If you experience his love for you, kama ukiupokea upendo wake kwako, you will easily love others with the same love. Itakuwa rahisi kuwapenda wengine kwa upendo ule ule. Shout hallelujah. Amen. The love of God is the foundation of our relationship with God. Upendo wa Mungu ndio msingi wa uhusiano wetu na Mungu. It is his love that has made us sons. Ni upendo wake ndio umetufanya sisi kuwa wana. What manner of love is this? Huu ni upendo wa namna gani? That the Father has bestowed upon us. Ambao Baba
ametupa, or has given to us, ambao Baba ametupatia, so that we should be called the sons of God, ili kwamba tukaitwe wana wa Mungu. So it's love that made us sons. Kwa hivyo ni upendo uliotufanya wana. And we need to abide in that love. Na tunahitaji kudumu katika huo upendo. So walking in the realm of love. Kwa hivyo kutembea katika maeneo ya upendo. It's abiding in that love. Ni kudumu katika huo upendo. And in that love there is both experiencing His love in your life. Na katika huo upendo kuna kule kupokea katika maisha yako. And also expressing His love to others. Na hata kupeana huo upendo kwa wengine. You know why people get depressed? Unajua ni kwa nini watu huvunjika moyo? Just one person tells him, I don't like you. Mtu mmoja tu akwambie sikupendi. And he feels rejected. Or she feels rejected. Anajisikia amekataliwa. Anyone that feels not love will become a victim of demons of rejection. Yeyote ambaye anajisikia hapendwi amenaswa na mapepo ya kukataliwa. Some few months ago, a lady from Dubai sent me a message, an email. Miezi michache iliyopita kuna mama kutoka Dubai alinitumania ujumbe. It's about committing suicide. Alikuwa anataka kujiua. What is the reason? Sababu ni nini? Nobody loves me in my family. Hakuna mtu anayenipenda katika jamii yangu. And actually she gave me the number, and when I called the family, alinipatia nambari na nilipopiga kwa jamii, because I counseled until she dropped the thought of dying. Mana niliongea naye mpaka akaacha mawazo ya kujiua. So she gave me the number for the mother and the brother. Akanipatia nambari ya mama na ndugu yake. When I talked to the brother, nilipoongea na kakake, he told me she should have died by now, would have buried her. Akaniambia angekuwa kufikia sasa amekufa tungekuwa tumeshamzika. And because she is looking for their approval. Na kwa sababu anatafuta yani neno lao la ukweli. See, if you are looking for the approval of people around you, you will have a problem. Kama unataka watu wakupende ama wakubaliane nawe, basi utakuwa na shida. But if you know God has approved you, then you will be okay. Lakini kama ukijua ya kwamba Mungu amekukubali, basi uko sawa. Let me ask you this. Wacha nikuulize hivi. If the president of this nation loves you and likes you so much. Kama rais wa hii nchi anakupenda sana sana. I don't know whether there are still sub-chiefs, but will it matter if a sub-chief comes to you and tells you, I don't like you? Sijui kama ma-sub-chief bado wako, lakini je sub-chief waje na akwambie sikupendi, je itakujalisha? Will you be affected? Je utajali? The president has confirmed that he likes you and loves you so much. Rais amesema na kuthibitisha kwamba anakupenda sana. That you can call him anytime. Unaweza ukampigia simu wakati wote. And then one sub-chief from the village. Alafu sub-chief mmoja huko kijijini. It tells you sura mbaya, I don't like seeing you here. Anakuambia wewe sura yako mbovu sana, sitaki kukuona. Will it affect you? Je hiyo itakudhuru? You will be affected. Haitakudhuru. Because somebody who matters. Maana kuna mtu ambaye ni mkuu. Likes you so much. Anakupenda sana. Loves you so much. Anakupenda sana. When you understand how much God loves you. Unapoelewa Mungu anakupenda kiasi gani. You will not be affected when men show you we do not like you. Hautadhurika wakati wanadamu wanapo kuonyesha kwamba hawakupendi. You know the one who matters. Maana unajua yeye aliye mkuu. He loves me so much. Ananipenda sana. He thinks about me. Ananifikiria. He's got my photo in his wallet. Yeye ako na picha yangu katika pochi yake. If you check some wallets here of some people, you find somebody they love inside there. Ukitazama vibeti na pochi za watu hapo, utakuta kuna picha ya yule wanayempenda. You find a photo of someone they love in their wallet. Utakuta picha ya yule wanayempenda wamebanisha hapo kwa wallet. Praise the Lord. Amen. Shout hallelujah. Amen. If you experienced being loved by God, kama ukipokea ama ukiupata ule upendo wa Mungu, you get to a place where you know that God loves you. Yaani ufikie kiwango ambapo unajua mimi Mungu ananipenda. And you know what that means. Na hiyo unaijua maana yake. You will live a free life. Utaishi maisha huru. And you will easily love others. Na pia kwa urahisi utawapenda wengine. So it is the love of God that has made us sons of God. Kwa hivyo ni upendo wa Mungu ndio umetufanya kuwa wana wa Mungu. In other words, kwa njia nyingine, our heavenly Father is a loving Father. Baba yetu wa mbinguni ni Mungu wa kupenda. Beloved, now are we the sons of God, verse 2, and it does not yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Wapenzi sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhirika bado tutakavyokuwa, lakini tuajua ya kuwa atakapodhihirishwa, tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. The way you can illustrate this for good understanding. Hii unaweza kuieleza ili ieleweke vizuri. When we were in the world as sinners. Tulipokuwa kule ulimwenguni kama wenye dhambi. That's the time God loved us so much. Huo ndio wakati Mungu alitupenda sana. Like in the language that of course not biblical. They say somebody falls in love with someone.
People fall in love. Wanasema watu wana Kiswahili wananguka kwa upendo. No. It's not correct. They say he has fallen in love. Ana wanasema amependa sana. You know when somebody falls in love. Mtu anapopenda sana. When he loves so much. Anapopenda sana. You know what they do? Unajua wanafanya nini? You see, now God was so much in love with us while we were in the world as sinners. Yani Mungu alitupenda sana tulipokuwa tuko wenye dhambi kule ulimwenguni. So much such that. Yani alitupenda sana kufikia kiwango. He became willing to pay any price. Alikuwa tayari kulipa gharama yoyote. To have you and me in his family. Ili kwamba wewe na mimi tuingie katika jamii yake. Not as his servants but as his sons. Sio kama watumishi ama watumwa lakini kama wana. He so loved us. Alitupenda sana. When we were yet sinners. Tulipokuwa bado tuwenye dhambi. That he gave his only son. Ya kwamba akamtoa mwanae wa pekee. So that he could die. Ili kwamba afe. And then get us back to God's family. Alafu atuingize katika jamii ya Mungu. Because Jesus was the lamb or sacrificial lamb for the atoning of our sins. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa kondoo wa sadaka wa kuondoa dhambi zetu. And he brought us into his family. Na akatuleta katika jamii yake. Now we are no longer sinners, we are saints. Sasa sio wenye dhambi tena bali ni watakatifu. We are in the family of God. Tuko katika jamii ya Mungu. Then comes the devil. Sasa anakuja shetani. And he tells you, anakuambia God doesn't like you. Mungu hakupendi. And then you believe it. Alafu naiamini. And then it affects your own attitude towards God. Alafu inadhuru mawazo yako na nia yako juu ya Mungu. Just think with me. Fikiria nami. When you were out there doing all manner of bad things, God loves you so much and came for you. Ulipokuwa uko kule nje unafanya dhambi zote, Mungu alikupenda sana na akakujia. Is anyone here who was looking for God when he was found by him? Je, kuna mtu hapa alikuwa akimtafuta Mungu alipopatikana na Mungu? No. Hakuna. He was the one looking for us. Yeye ndiye Mungu alikuwa anatutafuta sisi. Because he came to seek and save the lost. Maana alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jesus said you did not choose me but I chose you. Yesu akasema hamkunichagua mimi bali mimi niliwachagua. Tell your neighbor I've been chosen by him. Mwambie jirani nimechaguliwa na yeye. And you matter so much. Ya kwamba wewe ni wa muhimu. He chose you. Yeye alikuchagua. And brought you into his family. Akakuleta katika. And now you think, na sasa unafikiria, does he love you again? Hakupendi tena. Now you think, sasa unafikiri, your behavior is affecting his love towards you. Ya kwamba tabia yako inadhuru upendo wake kwako. Now this thing I'm telling you is very important. Hili ninalowaambia ni la muhimu sana. It's the basis of your faith in God. Ndio msingi wa imani yako katika Mungu. If you believe God loves you so much, kama ukiamini ya kwamba Mungu anakupenda sana, your faith in God will just shoot up. Basi imani yako kwa Mungu ita panda juu. That's the foundation. Maana huo ndio msingi. You believe somebody loves you so much. Kama ukiamini mtu anakupenda sana. If you are going to that person for any assistance. Kama unamwendea yule mtu kwa msaada you have so much faith he will do it for you. Una imani yote ya kwamba atakufanyia. What if you are going to ask for something from someone you believe doesn't like you? Lakini inakuwaje unapoenda kwa mtu ambaye una hakika hakupendi na unahitaji msaada wake? Even our own children. Hata watoto wetu. When they have done something wrong. Wakati wamefanya kosa. And they think you don't like them again. Na wafikiria ya kwamba huwapendi tena. It reduces their boldness to approach you to ask for something. Inapunguza ule ujasiri wao wa kuja kwako kuulizia chochote. We send the sister. Atamtuma dadake. Go and tell daddy. Enda mwambie baba. Because he knows sister hajakosana na mzee. Eh. He will be listened. Yeye atasikizwa. But that's what we practice. Please pray for me. Pray for me. Tell the father I need something. If I talk to him, I know what I've done. He may not like me. Na hivyo ndio huwa sisi tunafanya. Unatuma mwenzako na mwambia, omba, mwambie baba nifanyie hivi. Maana chenye nimefanya, hanipendi. This is the area Satan is trapping many Christians. Hapa ndio mahali shetani amenasa wa Kristo. By making them feel that God does not like you that much. Kwa kuwafanya wajisikie ya kwamba Mungu hakupendi hivyo. He doesn't love you. Hakupendi. He won't answer your prayer. Hata jibu maombi yako. He won't do it for you. Hata kufanyia. The devil tell you, I know God can do it, but for you, he won't do it for you. Atakwambia, najua Mungu anaweza kufanya, lakini kwako wewe hata kufanyia. And then he will remind you of things. You know you also know you have failed. You have done wrong. Atakukumbusha mambo ambayo pia wewe unajua ya kwamba umekosea.
But remember this. Lakini kumbuka hili. While we were yet sinners, ya kwamba tulipokuwa bado tuko wenye dhambi, God loved us so much and Jesus died for us. Mungu alitupenda sana na Kristo akatufia. To bring us into the family of God. Ili atulete katika jamii ya Mungu. Can you see yourself in God's family? Je, unajiona katika jamii ya Mungu? Not as a visitor. Sio kama mgeni. But as a member of that family. Lakini kama mwenyeji katika hiyo jamii. With every right. Uko na kila haki. As a member of the family. Kama mwenye jamii. It is the love of God for us. Ni upendo wa Mungu kwetu. That established a relationship between us and God. Ambao ulianzisha uhusiano kati yetu na Mungu. And that love is unconditional. Na huo upendo, yani hauna vikwazo. God's love is unconditional. Huo upendo wa Mungu hauna vikwazo. It does not change when you do something wrong. Yani haubadiliki unapofanya kitu kibaya. Because while you are already doing everything wrong, God still loved you. Kwa sababu hata ulipokuwa unafanya kila kitu vibaya, Mungu alikupenda. While we were sinners doing everything wrong, doing everything to annoy God, he loved us so much. Wakati ule ulipokuwa mwenye dhambi na yote ulikuwa unayatenda yalikuwa yanamuudhi Mungu, Mungu pia alikupenda hivyo hivyo. Now at least you don't at least maybe 90% you are doing well. Kufikia saa hii pengine 90% hivi unafanya vizuri. Then how can he not love you better? Kwa nini basi asikupende vyema zaidi? Somebody say God loves me. Mtu aseme Mungu ananipenda. Somebody say the Lord loves me. Mtu aseme Bwana ananipenda. If you want to have a strong faith in God. Kama unataka kuwa na imani kuu katika Mungu. Built on the basis of the understanding that God loves you so much. Inajengwa katika msingi ya ufahamu wa kwamba Mungu ananipenda sana. He's not your judge. Yeye si hakimu kwako. He's not looking for your fault. Yeye hatafuti makosa kwako. No, that's the religion has given us that picture of God. Dini imetupatia picha ya Mungu. He's looking for your fault. Ya kwamba Mungu anatafuta makosa. If you make something, you do something wrong, he just knocks your head. Ya kwamba ukifanya kosa kidogo anakugonga kichwa. Or he writes you off. Ama anakutupilia mbali. God does not look for our fault. Mungu hatafuti makosa yetu. He is a loving father. Yeye ni baba mwenye upendo. He's not our judge. Yeye si hakimu. He is our loving father. Yeye ni baba anayetupenda. Let's look at this passage in Ephesians chapter 2. Tuangalie katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili. The loving father we meet someone needs today in Jesus' name. Baba mwenye upendo atahudumia katika haja ya mmoja katika jina la Yesu. Ephesians chapter 2. Waefeso mlango wa pili. Let me read very fast verse 1 to 6. From New King James Translation. Toka tafsiri ya King James. And you he made alive. Tell your neighbor I am alive. Mwambie jirani niko hai. He made you alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience. Verse 3. Among whom also we all once conducted ourselves in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh, of the mind. And we are by nature the children of wrath, just as others. I read those first three verses to show you a description who we were before what I'm going to read next. Nimesoma hivyo vifungu vitatu vya kwanza kukuonyesha vile tulivyokuwa kabla. Look at verse 3 again. Among whom also we all once conducted ourselves in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and we were by nature the children of wrath, just as others. We had a wrong nature. That by nature, not by action, yani, but we carried a nature that we are destined for wrath. Yani tulikuwa tumebeba asili ya upotovu. I'm taking that because I would like to understand it's not what people, the things they do that's the problem, it's the nature that makes them do them. And in new birth, it is a change of that nature. Ningependa uelewe ya kwamba watu yale mambo watu wanafanya si kwa sababu tu yoyote nyingine lakini kwa sababu ya ile asili walio nayo. Na katika kuzaliwa upya basi kuna badilishwa ile asili. He say where by nature the children of wrath or children of destruction. By nature we carried a nature that compelled us to do bad things. Yani tulibeba asili ambayo ilitusukuma kufanya mambo mabaya. God changed that nature so we can become his children. Yani Mungu alibadilisha hiyo asili ili kwamba tuwe wanawe. That's why if you are born again. Ndio maana kama umezaliwa upya. Those bad things you used to do. Yale mambo mabaya ulikuwa ukiyafanya. And you were okay. Na ulikuwa sawa. You even call your friends say I've done this one and be very happy. Unapiga simu na unamwambia mwenzako nimefanya hili na unafurahi sana. If you try doing them now. Ukijaribu kufanya hivi
feel very bad. Utasikia vibaya sana. After you finish doing it, you feel very bad. Ukimaliza kufanya unasikia vibaya. You can even cry. Unaweza hata ukalia. Why are you crying? Kwa nini ulie? Because the nature you now carry does not support those acts. Kwa sababu asili ile ulionayo sasa si ya mambo ya namna hiyo. Now look at verse 4. Kifungu cha 4. But God, who is rich in mercy because of his great love with which he loved us. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Because of his great love with which he loved us. Somebody say God loves me with a great love. Mtu aseme Mungu ananipenda na upendo mkuu. Verse 5, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved. Verse 6, and raised us up together, made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. There is a change of status for you. Yani kuna mabadiliko. We have been raised together and we are seated somewhere above where we used to be. Tumefufuliwa na tumekaa mahali ambapo Kristo yuko. God's love has made us his children. Yani upendo wa Mungu umetufanya sisi watoto wake. And God is never angry with you. Na Mungu hakukasirikiwe. Tell neighbor God is never angry. Mwambie jirani Mungu hajakukasirikia. God is always loving. Mungu kila wakati anapenda. If you do something wrong, kama ukifanya kitu kibaya, the Holy Spirit convicts you to repent. Roho Mtakatifu anakushawishi. If you don't repent, kama hutatubu, you open a door or you give Satan a legal right. Unampatia shetani haki to interfere with your life. Kuleta shida katika maisha yako. Now this is important, I would like to repeat. Hii ni la muhimu, ningependa kurudia. If you do something wrong, kama ukifanya kosa, the Holy Spirit convicts you. Roho Mtakatifu atakushawishi. So that you can say, Father, I'm sorry, forgive me. Ili kwamba umwambie Baba, pole nimekukosea. If you fail to do that, kama ukikosa kufanya hivyo, simply like just forgiving someone. Yani kama tu vile kusamehe mtu. Or saying I'm sorry. Ama kumwambia mtu pole. If you fail to do that, kama ukikosea ama ukishindwa kufanya hivyo, and hivi, insist on doing things the wrong way, na uendelee kufanya mambo katika njia isiyo sawa, you will give Satan a legal right, utampatia shetani haki to interfere with your life, ya kuweza kuleta shida katika maisha yako. As for God, kwa Mungu, he will just love you. Yeye ataendelea kukupenda. Because even before you came to his family, he loved you and brought you to his family. Maana hata kabla uje katika jamii yake alikupenda ndio akakuleta katika hiyo jamii. You know, I want you to come out to the feeling that God is annoyed with me. Nataka utoke katika yale mawazo na hisia kwamba Mungu amenikasirikia. God is never annoyed with you. Mungu hajakukasirikia wewe. Because of what Jesus has done for your behalf. Kwa sababu ya kile Kristo amefanya kwa niaba yako. But if you do wrong things, you live in sin, then you are giving Satan a foothold in your life. Lakini kama ukiishi katika dhambi, basi unampatia shetani nafasi katika maisha yako. And that's what has been looking for. Na hicho ndicho amekuwa akikitafuta. You give him room to enter into your life and interfere with your affairs. Unampatia nafasi ya kuingia maishani mwako na alete shida katika maisha yako. That's the reason why you must renounce sin in your life. Ndio sababu unastahili kuikataa dhambi maishani mwako. Then you have basis to resist the devil and he can never enforce himself in your affairs. Basi unakuwa na msingi wa kumkataa shetani na hawezi kuingilia maisha yako. But as for the Lord our God, lakini kwa Mungu Baba yetu, he loves you all the time. Anakupenda kila wakati. That's why you can always approach him anytime. Ndio maana unaweza ukamwendea wakati wowote. You know why? Kwa nini? Jesus was the one time Lamb of God that took away the sin of the world once and for all. Ya kwamba Yesu Kristo ndiye alikuwa mwana kondoo wa Mungu peke aliyechukua dhambi za ulimwengu wote. And if it was not one time sacrifice to take sins once for all, then you would have to go to the cross every time you commit sin. Na kama haingekuwa kwamba alikufa mara moja na kuondoa dhambi zote, ingekuwa kila mara unapofanya dhambi anarudi msalabani kufa tena. Somebody say God loves me. Mtu aseme Mungu ananipenda. And I know it. Na naijua. The love of God is the basis of our relationship with him. Upendo wa Mungu ndio msingi wa uhusiano wetu na yeye. And we must approach him with that understanding. Na lazima tumwendee na huo ufahamu. I'm coming to my loving father. Ninaenda kwa baba anayenipenda. You enjoy presenting your case by yourself without telling someone else, please can you talk to him for me? Utafurahia kumwendea baba na kumwambia hali yako pasipo kupitia mtu mwingine amzungumzie. Please tell him I need a job. Mwambie baba nahitaji kazi. Actually that's what it implies when you tell someone pray for me to get a job. Hiyo ndio inamaanisha unapomwambia mtu niombe ili nipate kazi. You know the Lord Jesus taught in John chapter 16. Yesu alifundisha katika Yohana 16. And verse 23 beginning. Na kifungu cha 23. John 16
Yohana 16 verse 23. Na kifungu cha 23. I'm introducing, then of course I will begin to show you when time allows how to keep yourself in the love of God. Ninafanya utangulizi alafu nitakuonyesha jinsi ya kudumu katika upendo wa Mungu. That means you stay where you always know that God loves you, no matter what happens. Hiyo inamaanisha unadumu pale ambapo unajua Mungu anakupenda pasipo kujali linalofanyika. Because that's all that matters. Kwa sababu hilo ndilo la muhimu. John 16 from 23. Yohana 16 kifungu cha 23. And in that day you will ask me nothing. Most assuredly, I say to you, whatever you ask the Father in my name, he will give you. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote, atawapa kwa jina langu. This is the Father who has so loved us that he made us his sons. Yani huyu ni Baba aliyetupenda mpaka katufanya sisi kuwa wana. What manner of love the Father has bestowed unto us that we have become his sons. Ni upendo wa namna gani Baba ametupa mpaka tukaitwa wana. Whatever you ask the Father in my name, he will do what? He may give you. Say he will give it to you. Chochote ambacho mtamuomba Baba atawapa. Until now you have asked nothing in my name, ask and you will receive and your joy may be full. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. That's one of the ways you experience the love of God. Hiyo ndiyo njia moja ya kupata upendo wa Mungu. When you speak to the Father and it happens. Unapo ongea na Baba na inatendeka. How do you feel? Unasikiaje? I shared my testimony in one of the books that will be released this Sunday. Nilipeana ushuhuda wangu katika kitabu kimoja ambacho kitatolewa hivi Jumapili. When I asked the Father for a miracle car. Nilipomuulizia Baba nipate gari ya muujiza. The day one Saturday morning someone walked in my office and told me God has told me to give you a car. Asubuhi moja ya Jumamosi mtu fulani akaja kwa ofisi yangu na akaniambia Mungu ameniambia nikupe gari. I felt his love and presence. Yani nilihisi upendo wake na uwepo wake. I felt God is so real like this. Yani nilijisikia kwamba Mungu ni dhahiri hivi. I experienced being loved by God. Yani nilijua napendwa na Mungu. And then your joy will be full. Alafu furaha yako inakamilika. When we miss this, tunapokosa hii, God is so far from us. Mungu anakuwa mbali nasi. We begin to carry cares and burdens that he is longing to carry for us. Tunaanza kubeba mizigo ambayo anatamani angeibeba. Do you know that someone who loves cares? Je, unajua kwamba yeyote anayependa anajali? It's just natural for someone loving to care. Yani ni kawaida tu ya kwamba mtu anayependa anajali. Have you enjoyed God's care in your life? Je, umefurahikia kujali kwa Mungu maishani mwako? If you enjoy his care, you will easily care for others. Yani kama wewe umesherehekea kujali kwake, basi pia utawajali wengine kwa urahisi. And Peter puts it this way, casting all your cares to him because he cares for you. Ana Petro anaisema ya kwamba unampatia Mungu shida zako zote maana yeye anazijali. 1 Peter chapter 5 and verse 7. Petro wa kwanza, tano, saba. 1 Peter chapter 5 verse 7, casting all your cares to him. Petro wa kwanza, tano, saba, inasema, unapeana shida zetu zote kwa. These 5 days of this seminar, may you enjoy the Father's care. Katika hizi siku tano za seminar, ukafurahie kujali kwa Baba. You know, someone who loves enjoys to care. Yani mtu anayependa, pia anafurahia kujali. It feels good. Yani inafurahisha. To care for someone you love. Kumjali mtu ambaye unampenda. It's a pleasure. Ni furaha. It's God's pleasure. You know Jesus said it is the Father's pleasure to give you the kingdom. Yani Yesu akasema ni furaha ya Baba kuwapatia ufalme. Shout hallelujah. Amen. Verse 24, John 16. Until now you have asked nothing in my name. Ask and you will receive that your joy may be full. John 16 verse 24. Kitabu cha Yohana 16 na kifungu cha 24 kinasema hivi. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Verse 26. In that day we ask in my name, and I do not say to you that I shall pray the Father for you. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Even Jesus the Lord is not willing to talk to the Father on our behalf. Hata Yesu mwenyewe hayuko tayari kuongea na Baba kwa niaba yetu. Just the way, of course, you like to tell someone, we are not saying you cannot ask someone to pray with you. That's okay. There's prayer of agreement. You can agree with someone.
Hatusemi ya kwamba huwezi ulizia mtu aombe pamoja nawe. Kuna lile ombi la kukubaliana, hilo ni sawa. But there are those who totally hand over a case to another brother. Lakini kuna wale wengine ambao hupeana hiyo hali yao kwa ndugu mwingine. And the brother usually will say, I will remember you in prayers. Na yule ndugu huwa mara nyingi anasema, nitakukumbuka katika maombi ndugu. Usually they don't remember. Mara nyingi hawakumbuki. Because they only also have their own issues. Mana pia wao wana yao. Jesus said, it's not necessary for me to talk to the Father on your behalf. Yesu anasema, si, yani, si kwamba ni mimi niongee kwa baba kwa niaba yako. And he gave a reason in verse 27. I would like us to read that together. Verse 27, John 16. Anapeana sababu katika kifungu cha 27. It's not necessary for someone to talk to the Father on your behalf. Let's read verse 27 together. 1, 2, let's read. Shout hallelujah. Amen. The reason why it's not necessary for even the Lord to speak to the Father on our behalf is because the Father himself loves us. Ile sababu ya kwamba si lazima Yesu aongee na baba kwa niaba yetu ni kwamba Mungu anatupenda. The Father himself. Mungu mwenyewe, he loves baba, you. Anakupenda. And he likes to hear it direct from you. Anataka isikie moja kwa moja kutoka kwa. My Father what in heaven. Baba yangu liye mbinguni. Abba Father. Baba. He likes to hear that from you. Anataka hiyo isikie kutoka kwako. Not through someone else. Sio kupitia kwa mtu mwingine. Actually, I think even you, if your child is dodging you and sending the brother or the sister to come, you won't feel good about it. Hata wewe pia wakati mtoto wako anakuhepa, anatumana kaka ama dada akujie, hautasikia vizuri. When a wife has challenge with the husband is sending the children. Ama wakati ule mama ana shida na mzee anatuma watoto. Go and tell him we don't have sugar. And ndeni mwambie daddy hatuna sukari. Because they are not talking. Mana wao wawili. God doesn't like, he likes fellowship with you personally. Yani Mungu anahitaji uwe na ushirika na yeye kibinafsi. Praise the Lord. Amen. So he likes to hear it directly from you. Anataka isikie moja kwa moja kutoka kwako. Because he loves you. He wants to connect with you personally. Mana anakupenda na angependa kuwasiliana nawe. Not through someone else. Sio kupitia mtu mwingine. This evening you can receive something from the Lord. Jioni ya leo unaweza kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Another thing we can see from this passage. Jambo lingine ambalo tunaweza kuliona katika haya maandiko. God gives because he loves. Mungu anatoa kwa sababu anapenda. Whatever you ask the Father in my name will give you because he loves so much, cannot deny you anything. Chochote ambacho utamuomba baba kwa jina langu atakupatia kwa sababu anakupenda sana, hawezi kukataza. Listen to me God's people. Nisikieni watu. Anything God can afford, chochote ambacho Mungu anaweza, he will give it to the one he loves. Atampatia yule anayempenda. Upon asking. Anapoomba. If God can afford it, kama Mungu anaweza, you can be sure you will have it if you ask. Basi unaweza kuwa na hakika utakipokea unapoomba. That's why he said, whatever you ask the Father in my name, ndio maana anasema chochote mtakachokiomba kwa baba kwa jina langu, he will give you. Atawapa. I'm not saying that I will tell him to make sure he gives you. Sisemi kwamba nitahakikisha namwambia anakupatia. Because the Father himself loves you. Maana baba mwenyewe anakupenda. The love of the Father is the foundation of our faith in God. Upendo wa baba ndio msingi wa imani yetu katika Mungu. We believe he will give because we know he loves us. Tunaamini ya kwamba atatupa maana tunajua anatupenda. Now this is important. Hili ni la muhimu. He doesn't give because you have been fasting hard. Hakupatii maana umefunga sana. So that he can feel for you. Ili kwamba akuhurumie. When you are asking for something from God, unapoomba kitu kutoka kwa Mungu, don't quote anything you have done as the basis. Yani usiseme chochote ambacho umekifanya kama msingi. Oh Lord, remember I sweep the church. Mungu kumbuka mimi ndio nafagia kanisa. Remember I never miss any service. Kumbuka wewe Mungu mama mimi ibada zote ni. I pay my tithe well. Mimi napeana fungu langu la 10%. You should do this thing for me. Nifanyie hili. That one is very annoying. Hiyo inaudhi. Because our basis for approaching the Father is what Christ has done for us. Maana msingi wetu wa kuenda kwa baba ni kile Kristo ametufanyia. What Christ has done for us is what qualifies us. Kile Kristo ametufanyia ndio kinatupatia yani kinatupatia urahisi wa kwenda kwa baba. Grace brought salvation. Neema ileta wokovu. And grace brings everything else. Na neema inaleta kingine chochote. Not of our works. Sio kwa matendo yetu. But because of what Jesus has done on our behalf. Lakini kwa sababu ya kile Yesu ametenda kwa niaba yetu. I see someone sincere granted by the Father in Jesus' name. Naona mtu akipokea anachokitaka katika jina la Yesu. For the Father himself loves you because you have loved me and have believed that I came forth from God. Na kwa sababu the Father himself. Baba mwenyewe. I'll just reading the last part of that verse 27. Akifungu cha 27 kwa maana baba mwenyewe awapenda
kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. God does not hold back anything because he loves us. Mungu hatukatazi chochote kwa sababu anatupenda. I love my wife, she needs something and I can afford it. It's my delight to give it to her. Nampenda mke wangu na kama anahitaji chochote mimi nafurahia kumpa. And there is no human being that can match the love of God to people. Na hakuna nobody can love you more than God loves you. Hakuna mtu anaweza kukupenda zaidi ya vile Mungu anavyokupenda. Let no one deceive you. Mtu yeyote asikudanganye. Let me say this, no one can die for you. Hakuna mtu anaweza akakufia. Oh, you found someone? Ama umepata mtu anaweza akakufia. Okay, somebody can give you his kidney because he has two. Mtu anaweza akakupatia figo moja maana ana mbili. But if the doctor says you need change of heart. Lakini je, you need to change your heart. Lakini je, daktari akisema moyo ndio unahitaji. Have you seen someone who is willing to donate his heart for you? Mtu ambaye yuko tayari kupeana moyo wake kwa ajili. That means for the donor is bye bye. Hiyo inamaanisha mwenye kupeana moyo kwa heri. But Jesus gave his life for us. Lakini Yesu alitoa uhai wake. Shout aloud, amen. Amen. Jesus gave his life for us. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Just to show us how much he loves us. Ili tu atuonyeshe jinsi gani anavyotupenda. Christ has loved us so much. Yesu ametupenda sana. And that should give us an assurance. Hiyo itupatie of his care, ya kujali kwake, of his protection, ya ulinzi wake. Our faith for his care must go up. Yani imani yetu ya kujali kwake lazima ipande juu. Our faith for his protection. Na imani yetu kwa ulinzi wake. Because we are the apple of his eye. Kwa sababu sisi ni mboni ya jicho lake. That is out of his love. He has placed that kind of value upon our life. Yani kutokana na upendo wake ameweka thamani ya upendo wa namna hiyo. The value of something is determined by the price. Yani thamani ya kitu inategemea ile bei yake. The price. Bei. The price tag. Ama ile gharama yake. That means the value of that something. Iyo inaonyesha thamani ya kile kitu. And we were redeemed by the precious blood of Jesus Christ. Na sisi tulikombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu. Praise the Lord. Amen. I see your desire granted this evening. Ninaona tamanio lako ukipewa katika jina la Yesu. Keeping yourself in the love of God. Kudumu katika upendo wa Mungu. It's getting to a place where ni kufikia mahali ambapo you abide in the understanding that God loves you. Unadumu katika ule ufahamu ya kwamba Mungu anakupenda. You know, there are so many Christians who get depressed over very minor things. Yani kuna Wakristo wengi ambao wanavunjwa moyo na mambo madogo madogo. Because as long as you are seeking approval from people. Maana kama unatafuta kukubalika na watu. Acceptance from people. Unataka kukubalika na watu. You will easily feel rejected. Utajisikia tu kwa urahisi umekataliwa. When such people let you down. Watu namna hiyo wanapokukwaza. But if you can understand how much God loves you. Lakini kama ukielewa jinsi gani Mungu anakupenda. That will make you a strong Christian. Hiyo itakufanya uwe Mkristo mwenye nguvu. No matter what anyone says. Haijalishi mtu anene nini. The one who matters. Yeye anayejalisha. Loves me so much. Ananipenda sana. And that's what counts in my life. Hiyo ndiyo ni ya muhimu maishani mwangu. Shout hallelujah. Amen. This will protect you against the spirit of rejection. Hii itakulinda kutokana na roho ya kukataliwa. Have you seen someone who feels rejected? Umeona mtu ambaye anajisikia amekataliwa. Soon they become suicidal. Idol. Yani karibuni anaanza kujisikia kutaka kujiua. I better die. Yeri nife tu. Nobody likes me. Hakuna anayenipenda. The story I'm telling you about the lady in Dubai changed her mind, now she's living her life. Yule mama anayeongea juu yake Dubai alibadilika nia na sasa anaishi. I told her you have to make a choice. Nilimwambia ni uchague. Because if you want to die because people don't like you, it means you are living for those people. Kama unataka kufa kwa sababu watu hawakupendi inamaanisha unawaishia hao maisha yako. Why don't you start living for Christ? Kwa nini usianze kumuishia Kristo? Then you have a reason for living. Basi una sababu ya kuishi. And if anyone doesn't like you, na kama hakuna mtu anakupenda, you are not living for those people. Wewe hauishi wale. You are living for Christ. Unamuishia Kristo. And you have a reason for living every day. Na una sababu ya kuishi kila iwayo. And today that lady is happy and living her life. Leo huyo dada ni ana furaha na anaishi. But she sent me a letter and said I'm sending this one, I'm about committing suicide. Lakini alikuwa ametumana ujumbe ya kwamba nakaribia kujiua. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. Somebody say God loves me so much. Mtu aseme Mungu ananipenda sana. Jude verse 20 and 21, as I begin to round up on this session, I will tomorrow give you a few points on how to keep yourself in the love of God. Kitabu cha Yuda. Jude 20 and verse 21, I read from two translations. King James beginning, he says, but ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Verse 21, keep yourselves in the love of God. Tell everybody, keep yourself in the love of God. Mwambie jirani, dumu katika upendo wa Mungu. You are the one who can keep yourself there. Wewe ndio unaweza kujiweka kudumu pale. And you can lose that place. Na pia unaweza kutoka pale. And Satan is an expert.
Na shetani yeye ni mjuzi sana. He's showing you that God is not happy with you. Katika kukuonyesha ya kwamba Mungu hakufurahii. How did he corner Eve? Alimpataje Eve? Did God say? Je, Mungu alinena? That you should not eat something here. Ya kwamba Mungu alisema msile kitu. Say we can eat all the plants but this one we should not eat, not even touch it. Akasema Mungu alisema tunaweza kula kila kitu hapa lakini huu tusile na tusiguse. And if we do we shall surely die. Na tukifanya hivyo tutakufa. The devil said no you will not die, don't mind God. Shetani akasema wachana na Mungu. And began to play with her mind. Akaanza kumchezea. And show that God is not sincere, is taking advantage of you. Akamuonyesha ya kwamba Mungu hamaanishi hiyo, yeye anataka tu kumtumia vibaya. That if you eat, you become smarter like God. Ya kwamba ukila, utakuwa mjuzi kama Mungu. The devil can play with your mind and show you that God doesn't like you much. Yani shetani anaweza akacheza na akili yako na kuonyesha kwamba Mungu hakupendi. Do you know whatever you believe, whether it is true or false, it will affect you. Je, unajua kwamba kile unachokiamini kama ni kweli ama ni uongo kitakudhuru. For example, kwa mfano, if you just believe I don't love you, kama ukiamini kwamba sikupendi, for whatever reason, kwa sababu it's going to affect your attitude towards me. Hiyo italeta madhara katika nia yako kwangu. And you no longer trust me. Wewe hutaniamini tena. Whether that belief is correct or wrong. Kama hiyo ni kweli ama si kweli. If you are made to believe, kama unafanywa kuamini, that somebody doesn't like you. Ya kwamba mtu fulani hakupendi. Even maybe that person likes you so much. Hata pengine yule mtu anakupenda sana. But the devil plays with your mind and show that he doesn't like you. Lakini shetani anacheza na akili yako na anakuonyesha hakupendi. It will affect you. Hiyo itakudhuru. Your attitude. Yani nia yako, mawazo yako. Your feelings or emotions. Hisia zako kwake. Will be affected. Zitadhurika. And that's the area I would like to address much tomorrow. Hiyo ndio sehemu ningependa kuishughulikia kesho. Keep yourself in the love of God. Dumu katika upendo wa Mungu. Keep yourself there. Yani jiweke pale. Another passage says to be grounded and established in love. Yani katika maandiko mengine nasema yani kuwa na msingi katika upendo. Such that there is nothing happening that will make you reach a place and think God doesn't like me or he doesn't love me much. Yani kufikia kiwango ambacho haijalishi kinachofanyika, hutafikia kiwango cha kusema Mungu hanipendi sana. Because if you get there, your faith will be affected. Maana ukifikia pale basi imani yako itatatizika. Your level of dependence in God will come down. Yani kiwango chako cha kumtegemea Mungu kitashuka. You cannot cast your issues to someone you believe doesn't like you. Uwezi ukapatia mahitaji yako kwa mtu ambaye unajua hakupendi. As you understand this love of God, you depend on God more and more. Unapoelewa upendo huu wa Mungu basi utamtegemea Mungu zaidi na zaidi. And the more you depend on God, the more your life will just move smoothly. Na kadri ya vile ambavyo unaendelea kumtegemea Mungu basi maisha yako yatakuwa sambamba. Those who know God loves them put their trust in God. Wale wanaojua ya kwamba Mungu anawapenda wanategemea Mungu. And we are told they will be like trees planted by the waters, they will never see when heat comes. Na tunaambiwa watakuwa kama mtu uliopandwa kando ya mto, hawataona wakati wa kiangazi. Let's abide in the love of God. Na tudumu katika upendo wa Mungu. Jesus said, "The Father has loved me, so have I loved you. Abide in my love." Yesu akasema, "Baba amenipenda nami nimempenda, kwa hivyo dumu katika huo upendo." In John 15 verse 9. Katika Yohana 15. As the Father has loved me, kama vile Baba alivyonipenda, so have I loved you. Nami pia nimewapenda. Then he says, "Remain in my love." Alafu anasema, "Dumu katika upendo wangu." Abide in my love. Kaeni katika upendo wangu. Dwell in my love. Endeleeni katika upendo wangu. Don't come out. Msitoke pale. Stay with this understanding. Baki na huu ufahamu. That he loves me so much. Ya kwamba ananipenda sana. And if that becomes the driving force of your life. Na hiyo kama itakuwa ndio msukumo maishani mwako. Your faith for his care will go up. Basi imani yako katika kujali kwake itapanda. Your expectation of answers to prayer will go up. Matarajio yako ya kwamba maombi yatajibiwa basi itapanda. If I know you love me so much. Kama nikijua unanipenda. And I need something and I know you have it. Na ninahitaji kitu ambacho najua uko nacho. If I come to ask you, I am sure you will give me. Nikija kukuomba nina hakika utanipa. But if I know you don't like me. Lakini kama nikijua unipendi. If I come I'm just trying. Yani nikija tu nabahatisha. There are many who come before God just trying. Kuna wengi wanakuja mbele za Mungu na kubahatisha. Oh Father, if you are like. Baba kama unapenda. Let this thing happen. Ili jambo litendeke. And nothing will happen. Hakuna kitakachofanyika. Because you are not operating on trust. Maana wewe yani hutembei katika kumwamini Mungu. Jesus said. Lakini Yesu akasema. The Father himself loves you. Baba mwenyewe anawapenda. Please remind your neighbor the Father himself loves you. Kumbusha jirani Baba mwenyewe anakupenda. And because of that you don't need a mediator. Na kwa sababu hiyo huhitaji mtu wa kuingilia kati. You can agree with someone in prayers. Unaweza kubaliana na mtu katika maombi.
But it's not good to tell someone, please go and tell God I need a job. Lakini si vizuri kwenda kumwambia mtu ende umwambie Mungu nahitaji kazi. I know he can hear you. Najua yeye anakusikiza wewe. The father hears all his children. Baba anasikiza watoto wake wote. And I pray that your understanding will develop more and more in this area in Jesus' name. Ninaomba ya kwamba ufahamu wako utaendelea kukua katika hii sehemu katika jina la Yesu. I'd like to give you 1 minute to exercise your faith in this little understanding you have received. Ningependa kukupatia dakika moja ili kwamba uweze kutekeleza imani yako katika hili ulilo. And ask for something from the Father. Umuulize Baba kitu. And you will be surprised if he answers that prayer. Na utashangaa atakujibu hilo. Let's be on our feet. Just take a minute. Tusimame na dakika moja tu. Jesus said you ask the Father in his name. Yesu alisema umuombe Baba kwa jina lake. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. And present your request before the Lord. Alafu mpatie Mungu hitaji lako. And then because you know he loves you. Na maana unajua anakupenda. Thank him for answering the prayer. Basi umshukuru kwa kulijibu lile ombi. After you make your request. Baada ya kufanya ombi lako. With thanksgiving. Na shukrani. Thank you Father. Asante Baba. Because I know you have heard me. Maana najua umenisikia. Because you love me so much. If you never spared your only son Jesus, kama hukumkataza Yesu, neither will you spare anything from me. Wewe hautanikataza chochote. Make your request before the Lord. Basi fanya ombi lako. Knowing that he loves you so much. Ukijua ya kwamba anakupenda sana. While you were a sinner, he loved you so much. Ya kwamba hata ulipokuwa mwenye dhambi alikupenda. Now you are a saint, he loves you much more. Na sasa wewe ni mtakatifu anakupenda zaidi. Out of his love he flows to us. Yani upendo wake unatiririka kwetu. Out of his love he meets our needs. Yani kutokana na upendo wake anakutana mahitaji yetu. Out of his love he takes care of us. Kutokana na upendo wake anatujali. Out of his love he protects us. Kutokana na upendo wake anatulinda. Out of his love he fights our battles. Kutokana na upendo wake anapigana vita vyetu. Anyone fighting you, your father will fight them. Yeyote anayepigana nawe baba yako atapigana naye. Because he loves you and me so much. Maana nakupenda wewe na mimi sana. Make your request as a child before the Lord. Yaani mpatie ombi lako kama baba. You are God's beloved. Wewe ni mpendwa wa Mungu. And he loves you so much. Na anakupenda sana. You can ask for yourself, for your family. Unaweza uuliza kwa ajili yako mwenyewe ama jamii ama watoto wako. Whatever is a burden upon your life. Chochote ambacho ni mzigo maisha yako. Whatever makes you anxious. Chochote ambacho kinakufanya uogope. Whatever is getting you fearful and worried. Chochote ambacho kinakufanya uogope. Whatever is a weight over your life. Chochote ambacho ni mzigo maisha yako. Whatever is a problem. Chochote ambacho ni shida. Say cast all your cares to me. Anasema nipatieni mahitaji yenu. Because I care for you. Maana mimi nawajali. Father, we thank you. Baba na ushukuru. Thank you for your great love. Asante kwa upendo wako mkuu. Wherewith you have loved us. Ambao kwao umetupenda. While we were yet sinners. Ya kwamba tulipokuwa wenye dhambi. Christ died for us. Kristo alitufia. Now we are called your children. Sasa tunaitwa wanao. We belong to your household. Sisi ni wa we jamii. Are family members. Sisi ni wa jamii. We are citizens of your kingdom. Sisi ni wana wa ufalme. You are our loving father. Na wewe ni baba yetu. And we thank you for what you have done for us already. Nakushukuru kwa kile umetutendea tayari. And we thank you for the things you will do for us out of what you have asked today. Asante kwa yale utatutendea. And we give you glory and honor. Tunakupatia sifa na utukufu. For those who ask for job, let them be released in Jesus' name. Wale ambao wameulizia kazi wakapokee katika jina la Yesu. Those who ask for healing, let them receive it in Jesus' name. Wale waulizia uponyaji waupokee katika jina la Yesu. Those who ask for financial intervention, let them receive it in Jesus' name. Wale ambao wameulizia fedha wakapokee katika jina la Yesu. Those who ask for peace in their homes, let them be released in the name of Jesus. Wale waulizia amani katika jamii wapokee katika jina la Yesu. Those who ask for wisdom in their lives, let them receive it in Jesus' name. Wanaohitaji hekima maishani mwao wapokee katika jina la Yesu. Business open doors, let them be open in Jesus' name. Wale ambao wameulizia milango ya biashara kufunguka ifunguke katika jina la Yesu. Those who are interfered or buffeted by Satan, let them gain freedom in Jesus' name. Wale ambao wamekwamishwa na shetani wapokee uhuru katika jina la Yesu. And Father, your name be glorified. Na Baba, jina lako likatukuke. Thank you for all these your sons and daughters. Asante kwa hawa wote wanao na mabinti. Thank you for angelic protection. Asante kwa ulinzi wa kiroho. Thank you for your spirit given to them. Asante kwa roho wako kwao. Thank you for your word working in their lives. Asante kwa neno lako. We give you all the glory. Tunakupatia utukufu wote. In Jesus' precious name. Katika jina la thamani la Yesu. Shout aloud, amen. Amen. Keep yourself in the love of God. Dumu katika upendo wa Mungu. Abide in his love. Dumu katika upendo wake. We look at the details how to keep yourself in God's love. Tutaangalia undani jinsi ya kudumu katika upendo. You will never be depressed. Na wewe hautavunjika moyo. David say if when my mother and my father forsake me, the Lord will take me up. That's an understanding. Yani Daudi anasema baba na mama wakiniacha, Bwana atanishika mkono. Just imagine your own father and your mother, they forsake you, say we disown you. Yani fikiria baba yako na mama yako wakukatae tu. David said it won't matter, the Lord will take me up. Daudi anasema hata hiyo haitajalisha. God loves you so much. Mungu anakupenda sana. And is there to uphold you. Na yuko pale with his right hand of righteousness. Na kwa mkono wake. Tell neighbor, what manner of love is this?
mwambie jirani ni upendo wa namna gani. Tell someone I'm a child of God. Mwambie mtu mimi ni mtoto wa Mungu. And that's all that matters. Na hiyo ndio inajalisha. Put your hands together for Jesus. Pigie Yesu makofi. And please maybe sit. We believe you have been blessed by this power-packed message. You can fellowship with us in our weekly services. You can send an email to share your testimonies at ambassadorschapel@yahoo.com. You can also call for counseling on 0721-307032. God bless you. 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 God bless you.